Tutakuja tuone na macho yamefanyika hapa. Nimeona pale chini kwa shimo pale ambapo mizoga zimekuwa zinatupwa ya binadamu, hao watu ambao wanaweza kupewa kitendo kama hiki ni wanyama, ni wanyama, ni wanyama. Hii ni unyama mtupu sana. Tangu uhuru wa Kenya miaka 61 hakujatokea kitendo kama hiki. Halo, halo, halo. Hawa ni watu ambayo wako na moyo ya unyama, ya kupiga watu risasi kwa magunia na kuja kutumia pale. Hii ni serikali ambayo sasa imepotea akili. Hakuna akili. Halo, mwaka jana, mwaka jana tulikuwa kwa barabara, lakini nyote hapa halo, mwaka jana vijana, ninyi nyote mlijitokeza. Tulikuwa kwa barabara tukijaribu kutaka haki yetu, sio? Tuliongea juu ya gharama ya maisha, tukiongea juu ya ukosefu ya kazi kwa vijana, tukiongea juu ya ufisadi, tukiongea juu ya ubaguzi wa kikabila. Sasa tulisema hayo yote, bado zimebaki mpaka siku ya leo. Lakini vijana, halo, nataka kutoa shukrani kwenu kujitoka kwa wingi. Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, yale yale tulikuwa tunasema mwaka jana yamerudi tena mwaka huu. Mwaka sio tulisema tulipiga sisi na bunduki, lakini hiyo bunduki haitoshi. Mwaka jana waliua watu wetu vijana 75, 75, sio? Mwaka hii wameua sasa karibu zaidi ya 100. Mtu kama hawa mikono yao imejaa damu, mikono yao imejaa damu. Hatuwezi kuongea na hao watu. Hayo mimi nasema no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue. Tunataka action. Taka nini? Nataka nini? Taka nini? Kenya mpaka iende mbele. Wa Kenya mpaka wasonge mbele. Sisi kama wanaazimio tuko hapa na Kalonzo Musyoka yuko pale. Tuko hapa Eugene Wamalwa, James Orengo. Tuko hapa na Bwana Sifuna. Tuko hapo tuko hapa na Mawane na Bwana Ndolo, wote wako hapa.
sisi tumekuja kutangaza. Hello? Hello? Tumekuja kutangaza ya kwamba mambo mpaka yaendelee mbele. Tuko pamoja na nyinyi, sawa sawa? Sawa sawa? Wale wote ambao wameua wa Kenya mpaka wawekwe ndani, washtakiwe na wanyongwe, na wanyongwe. Yule bwana nani ati bwana Koome ashtakiwe, yule mwingine aende bungei, bungei ashikwe, ashtakiwe. Bungei must go, sio? Bungei must go, sio? Sivyo? Alafu bwana Ruto je? Ruto je? Ruto je? Ruto je? Tumesema sisi kama Waazimio hatuwezi kukaa chini na watu ambao mikono yao imejaa na damu ya vijana wetu hapa. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tunaungana pamoja. Vijana hoi, vijana hoi, jenzi hoi, jenzi hoi, tuko pamoja. Waje sasa niwapatie Kalonzo aseme machache. Halo, halo, haya, haya, vijana hapa, nimebeba risasi. Risasi hizi zimepigwa na polisi. Waoga wamepiga kwa vijana wetu, sio? Ni tear gas, si ni tear gas? Hawa jamaa wanajaribu kutisha watu wetu, lakini vijana wana ili ya kuendelea na nini na vita, sivyo? Sivyo vijana? Sikumbuka ile wimbo wetu mwaka jana kabla ya kuja hapa, tunasema tunataka bunge, bunge, bunge ivunjwe. Halo, bunge ivunjwe, wabunge waende nyumbani, uchaguzi upewe upya. Mnakubali namna hiyo? Mnakubali? Nione mkono hapa. Salo, polisi wakija na tears na risasi, wanawaimbia wao namna hii: nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke, nipigwe risasi, nipigwe risasi, niwekwe jela, niwekwe jela. Hata Moi, hata Nyonyo waseme, hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisa tutarudi nyuma. Vijana hoi, vijana hoi.
Haya, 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 haya. Haya. Basi leo ni siku ya huzuni mkubwa. Nataka niwaulize kweli. Tuna inchi ama hatuna? Wangapi wanasema hatuna inchi? Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wangapi wako tayari? Yale ambayo tumeona hapa, nataka pia niwaulize, nataka kufanya mazungumzo na watu wanawaua. Wangapi anasema mazungumzo tawe? Basi wangapi anashukuru baba wakuja kusimama na watoto wake? Baba ni baba, sio? Baba ni baba, sio? Kwa hivyo haya maneno ndio hayo. Ngoja viva jezi, viva viva jezi, viva. Poleni sana, mimi na maswali matatu tu. Mko tayari kujibu? La kwanza, dialogue or no dialogue? Wangapi wanasema no dialogue? La pili, la pili, Ruto aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende? La tatu na la mwisho, Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke aende? Asante. Na kuja hapa nyuma kidogo, kuja hapa hivi, kuja hapa hivi, kuja hapa. Nairobi oye! Vile viongozi wetu wamesema, kwanza watu wa Kware, poleni sana kwa msiba ambao umetupata hapa. Baba, mimi nataka niseme, Nairobi tuna shida ya polisi. Nairobi kuna shida ya polisi. Sasa hata saa hii baba amekuja kuona watu wake, kwa nini tia gasi inapigwa jameni? Nataka kuomba polisi, hakuna haja ya kuwapiga wananchi ambao hawana hatia. Na tunasema hata kama Koome ameondolewa kama yule msimamizi wa polisi, hapa Nairobi tunataka huyo Adamson Bungei na yeye pia aondolewe. Kwa sababu haiwezekani watu wanawawa kinyama, wanafungwa kama takataka, wanarusha ndani ya maji nyuma ya kituo cha police station, sindio? Kwa hivyo mimi nataka nishukuru vijana wetu ambao wako rada, ambao waligundua jambo hili. Na nasema kama mpaka saa hii bado kuna mili kwa hii maji, kweli kuna serikali kweli? Kuna serikali kweli? Kwa hivyo nataka watu wa Nairobi, vijana oye! Nairobi oye! Nataka museme vile ninasema, a people united can never be defeated. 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 Kule Siaya, kule Siaya, wanasema no dialogue. Wangapi wanasema no dialogue? Wangapi wanasema no dialogue? Na pia wanasema
Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto. Asante, tuna Wajakoya hapa. Wapi mheshimiwa Wajakoya? Mheshimiwa Wajakoya. Katwa ni kama kuku. Wananchi hawa vijana sijui kwa nini. Angalia wanapigwa na live bullet. Wananchi watu wanashutiwa na live bullet. Kwa nini mshit? Kwa nini mshit mtu na live bullet? Kijana mmoja ameshutiwa hapa sasa hivi. Kijana mmoja ameshutiwa sasa hivi na live bullet. Msishipi watu. Wacheni kupiga watu wa Embakasi na na Mungu awabariki, asante sana. Msirudi nyuma. Msirudi nyuma. Amefanya kazi nzuri. Kama seneta nikimpiga saa 10 ni mbaya. Nimpiga saa 10. Asante kuja kijana, umefanya kazi nzuri, wewe ni shujaa. Mheshimiwa Wajakoya karibu. Msiye Benya Ruto shuke. No belo. Hakuna belo. Hakuna belo. Hakuna belo. Sema, sema haraka haraka, sema. Atakuja hapa. Sawa. Sisi baba tunakutuma. Baba sisi hatutaki dialogue. Sisi kama vijana tumeishi kuhangaishwa. Vijana wanaumia bure baba. Sisi tumekataa hiyo maneno. Kitu ya mwisho baba. Kitu ya mwisho baba. Mimi nakuomba sana. Vijana, sisi tafadhali tunanyimwa hizi ticket. Tukitaka kusimama kura wanapatia wakora ambao wananunua ticket. Sisi tunasema tumechoka na kudanganywa. Sasa ni masaa ya vijana. Sasa ni masaa ya vijana. Sema, mnanisikiza ama msikii? Mnaona ile kile nitasema ya kwanza? Mwenye alianza hii maneno katika Kenya hii ni huyu baba huyu. Mwingine ambaye aliendelea akachukua ile fimbo ya baba ni huyu James Orengo. Orengo, hawa ndio waanzilishi wa haya maneno. Kwa hivyo Gen Z, mimi nasema hivi, mimi nimewaachia Gen Z. Mimi nimekubali kwenda nyumbani, tuachie vijana kazi yao, mchukue hapo. Hello, hello, haya, haya. Vijana hapa, mmebeba risasi. Risasi hizi zime